Kuna watu wengi ambao wamepata neema ama ya kuwa kwenye maeneo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Many people have received the grace to be the place where. Na wengine wamekuwa kwenye maeneo ambayo Roho Mtakatifu yuko ndani yao anafanya kazi. Some people have been in the areas where Holy Spirit within them. Lakini moja ya kosa wanaolifanya wanaingia kwenye jaribu la kumjaribu. But one of the mistake they get in the action of testing Holy Spirit. Na ngoja nijaribu. Let me test. Nimezunguka makanisa mengi. I've gone many churches. Ngoja nijaribu na. Let me test with this one. Ngoja nijaribu na huyu evangelist. Let me test with this evangelist. Sasa utakuja utakaa hapa. Truly you shall be here. Itachukua huruma za Mungu kukusaidia. It will take only the mercy of God. So mwingine anaweza kuja hata kwako. A person can even come to you. Anajua kabisa amevuruga na Mungu. They know for sure they've offended God. Ana shida ya kimahusiano na. They have a problem with the relationship with God. Lakini anajaribu kuona. But they test to see. Huyu mchungaji atasikia. If this pastor will hear. Unajua kwamba unaingia kwenye laana. You don't know. Na laana inaitwa laana ya kumjaribu. You don't know you are entering in a curse to test God. So haijalishi Roho Mtakatifu yuko juu. So regardless whether Holy Spirit is above you. Ama yuko ndani yako. Or is inside of you. Moja kitu unapaswa kukiepuka ili Roho Mtakatifu atoe matokeo. Of the thing you have to avoid. Epuka kumjari. Avoid to test. Avoid to test Holy Spirit. Ukimwona anatenda kazi katikati ya maeneo. When you see him working in the area. Hata kama hajafanya kwako. Even if it's not done to you. Waamini atafanya na kwako kama ameweza kuwafanyia watu. Believe he'll do to you.